kumsahau. Kimya kinazungumza, anacheza nataka, mikono imechoka. Ndoto zake zote zimefukiwa na udongo. Chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia imemkataa kabla hajijua yeye ni nani. Si wanamzunguka kama marafiki zake, harufu ya jalala ndiyo maisha yake. Hakuna anayemuuliza anaishi vipi, kila mtu anapita. Ushirie jamani mwanangu. Nenda baba. Sikia. Nenda baba. Nenda baba. Sikia. Ushirie. Nenda baba. Nenda baba. Sikia. Ushirie. Baba. Nenda baba. Anwa chichi. Ushirie mtoto mzuri. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani hukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele. Haifichiki milele. Haifichiki milele. Hukufuata pole pole. Kila mlango kawa kama hukumu, kila simu ikaleta baridi moyoni. Alitabasamu nje, dana kavunjika. Mzigo wako ukawa mzito sana. Macho ya watu kama mishale ya moto. Kijiji kikajua kile alichokificha, na usiku ule ule usingizi ukakata. Amani kamkimbia, haikurudi tena. Sasa naita lakini sauti dhaifu. Sasa najua hakuna pa kukimbilia. Kile alichopanda sasa kimeota, na machozi yake hayafuti damu ya moyo. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani hukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Maskini dunia hii. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani hukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani hukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele. Haifichiki milele. Haifichiki milele. Lei, hivi kwa nini unataka kunielewa? Angalia jinsi ninavyohangaika kwa ajili yako. Kila siku nakufuata wewe tu. Nipe nafasi hata kidogo Lei, nakupenda.
Hivi jiangalie kwanza, kuanzia juu mpaka chini. Unaanza kutembea na mimi? Tena kaka unikome? Sawa eh? Yaani kila siku lei, ukilala lei, ukiamka lei. Naomba tafadhali. Sawa eh? Lakini lei, mimi nipo tayari kwa lolote juu yako. Nahangaika, napambana yote kwa ajili yako. Naomba nipe nafasi. Nitakupenda kwa dhati. Labda nikuulize kitu kimoja tu. Kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Dunia imemsahau, kimya kinazungumza. Kwa siku kama siku biashara ikiwa nzuri naingiza shilingi 10,000. Na kama siku mambo yakiwa sio mazuri basi naingiza shilingi 5,000. Hivi unafikiri hiyo 10,000 yako 5,000 mimi inanitosha? Eh? Yaani hiyo 10,000 sijui 5,000 mimi inanikizi mahitaji yangu. Lakini lei, mimi nakuahidi nitapambana sana kwa ajili yako na nitakupenda kwa dhati. Kwanza sikiliza. Mimi sina muda wa kupoteza, sawa eh? Tena nakuomba uniache, usinifuatilie. Mimi napenda wanaume wenye sasampa. Sawa? Wenye sasampa lita. Tafuta hela. Upo? Siwezi nikatoka na wewe kinuka mkojo wewe. Mimi nakuahidi nitapambana sana kwa ajili yako na nitakupenda kwa dhati. Nimekuambia sikupendi, nielewe. Sawa? Tafuta watu wenye hadhi yako. Amna bwana leo, usifanye hivyo mama, nakupenda sana mzee. Anacheza nataka, mikono imechoka. Ndoto zake zote zimefukiwa na udongo. Chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia imemkataa kabla hajijua yeye. Jaribu kunielewa mami. Mimi nipo tayari kwa lolote juu yako. Kama kuosha vyombo mimi nitaosha, kama kufua mimi nitafua. Nitafanya kila kitu. Naomba niwe na wewe tu. Yaani nahisi wewe unielewi, sawa? Sina muda kupoteza kukaa hapa kusikiliza upuuzi wako. Sijui nimekosea nini pale. Au kuna namba sijaeleka vizuri. Au ningemwambia nampenda sana. Au I love you. Juma. Afu mwanangu kuna vitu unanificha ujue. Kama kitu gani? Ukumbuke ile siku tulipokule road. Tulikuwa na madolori yetu. Ghafla kuna gari ilipita na ikasimama. Ghafla huko kama umekimbilia. Na inaonesha kabisa wewe na yule jamaa mnafahamiana sana. Na kuna maongezi mliyoongea mwisho wa siku ukachukua hadi namba za simu, lakini mwisho wa hapo ukunipa majibu yoyote. Unatumia yule mshaji mwenye gari Brighton? Brighton. Yule Brighton. Sasa bila nikupe story kuhusu bwana kidogo tu kiufupi. Yule mshikaji mimi nimesoma naye shule hiyo moja kijijini. Kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Sema kipindi kile kaka, tulikuwa chimbo sisi. Tulikuwa chimbo sisi. Au sio? Tulikuwa chimbo sio poa. Au sio? Haya mapera watu siji maembe, tumepita nao sana. Na katika masuala ya ufaulu wetu sisi shule, yani yule bwana alikuwa yani katika kufeli. Yeye ni wa pili kutoka chini. Mimi ni wa kwanza. Lakini nashangaa katika miaka hii mitatu ambayo hatujaonana, ndio nakuja kumuona pale jana. Anaonekana na maisha mazuri, anatembelea gari.
Kaka, najiuliza ujue. Dunia imemsahau, kimya kinazungumza, anacheza nataka. Hakuna katika familia yao hakuna tajiri yoyote? Hakuna. Kweli? Hakuna. Na yule bwana kijijini kwetu hakuna familia maskini kama wao. Kweli? Yaani ni maskini wa kutupwa. Na sija kukata siku moja nikasikia eti bwana kwamba eti baba yake Brai anamiliki sijui shamba kubwa, anamiliki tractor, sijui kaacha biashara zake. Sija kusikia. Lakini huku mjini yeye anatembelea gari. Ila natamani sana kama mimi ningekuwa ni wewe. Ndio wewe. Acha tamaa na wale jamaa. Acha tamaa. Wewe mimi ndio bosi wako. Mimi ndo nakuweka mjini. Unabisha. Kwa sababu unajiona tajiri baada ya kuchukua namba za yule jamaa. Wewe tulia. Sema poa mwanangu. Teso kaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Karibu. Sasa hizi dadangu. Salama tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Samahani dada. Nilikuwa na ombi ama msaada wako. Msaada gani? Toka asubuhi mpaka mchana hadi sasa hivi jioni sijatia kitu chochote kinywani. Kwa dadangu nilikuwa naomba unisaidie hata chakula tu kidogo. Kwa shida yako ni chakula tu? Ndio. Ngoja nikakuletea chakula. Asante. Umesema shida yako ni chakula? Ngoja nikupatie chakula. Hivi wewe umetoka kotokako eti umekuja hapa naomba nisaidie chakula? Umesikia hapa tunatoa misaada? Naongea na wewe. Umesikia hapa sisi tunatoa misaada? Au kuna shirika la misaada hapa limeandikwa hapa kwamba tunatoa vyakula bure? Vijana wenzenu kibao kwa wanahangaika wanatafuta kazi, wanafanya wengine bodaboda, wengine hivi. Wewe kijana mzima unaonekana shupavu unashindwa kufanya kazi wewe. Samahani dada kama nimekukera. Nisikilize. Hiyo samani yako mimi hainisaidii chochote. Tena naomba uondoke hapa ofisini kwangu. Usinijazie enzi. Sijui tunaelewana? Tunaelewana? Eti usijakula toka asubuhi mimi babako au mamako mimi? Naomba uondoke. Twendage kumuone kwanza. Hizi mambo chakula, usema kwa msaada. Sija kualipiana siku tu hapa kazini. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa. Hello? Safi tukwema? Niko poa. Kaka Brighton hapo Ndio mimi hapo. Naambie kaka. Mimi niko nyumbani tu hapa. Basi nakuhitaji hapa Baamta Vianzi, nakuhitaji mara moja. Bampya? Baamta hapa Vianzi, nakuhitaji mara moja. Sasa hivi wapi? Sasa hivi? Njoo fasta. Nakuja kaka, nisubiri hapo nakuja. Dakika 0 wapi? Sawa.
Ndugu yangu Blai. Niambie. Vipi kaka? Namshukuru Mungu. Za majukumu. Safi tu. Pole kwa safari bwana. Asante sana. Samani ndugu yangu. Mimi nataka nikuulize kitu. Bwana, katika kipindi hiki cha katikati, yaani nakuona umepata mafanikio ya muda mfupi sana ndugu yangu. Unaweza kunieleza njia ya mafanikio yako? Una moyo? Alitoka haraka, macho yake na hofu. Dhambi aliyofanya haikuwa na huruma. Dirishani macho yaliona ukweli, sauti nyamaza, lakini roho ililia. Kivuli kilibaki ndani ya giza, na mwanzo wa mateso kaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja, lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele, haifichiki milele.